Yo, inakuwaje watu wangu wa nguvu? Kama kawaida, mimi najulikana kama Kaka na Kaka Jai TV, na leo nataka nikuletee kati ya taarifa ambazo zinazidi kutufikia kwenye meza ya kwetu ya habari. Ni kwamba chaneli ya kwake mwandishi mwanahabari ambaye alikuwa anajulikana sana hapa nchini Kenya, ambaye anajulikana kama Kibe, imeweza kuhakiwa ama imeweza kutoweka katika mitandao ya YouTube. Na je, ni kipi ambacho kwa kweli kiliweza kufanya channel ya kwake iweze kuondolewa kwenye mitandao ya YouTube? Kati ya vitu ama masuala ambayo Kibe amekuwa akiangazia sana kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na kuweza kuangazia masuala ya kimapenzi, pale pale kuweza kuelimisha vijana wa kiume namna ambavyo watakavyofanya masuala kwao haswa wanapoingia kwenye familia, na zaidi ya yote anazidi kuangazia watoto wa kike ambao mama ambao wameweza kuacha mbali washikaji wa kwao na kisha baada ya kuweza kutoweka. Na je, unahisi ni kipi ambacho kwa kweli kiliweza kumfanya Kibe aweze kufungiwa channel ya kwake ya YouTube? Hii ni kati ya video ambayo aliweza kuifanya na baadaye alipofanya na kuweza kuipeperusha kwenye mitandao ya YouTube, channel ya kwake ikaweza kuterminatiwa na channel ya kwake ikaweza kuondolewa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hivyo ni kati ya taarifa ambazo tutakuwa tunazifuatilia namna ambavyo zitakuwa zinapeperushwa, na zaidi ya yote hadi sasa hivi tunaona kwamba Kibe anazidi kukemea wale watu ambao wakweli wanasimamia mitandao ya YouTube ili kuweza kusema kwamba anaweza kuonewa. Hapa nchini Kenya, Kibe ni miongoni mwa watu ambao anazidi kuingilia wasanii na kuweza kuwanyosha, ikiwemo Bahati, wasanii kama vile Vera Stika pamoja na washikaji wengi ambao wanafanya mziki wa secular pamoja na ule mziki wa gospel hapa nchini Kenya. Kwa hivyo ni story ambazo tutakuwa tunazifuatilia muda sio kwa mrefu, na punde ambapo tutaona jua ukweli tutakuwa tunaachilia kwenye channel ya Truth ama Truth Watchdog. Ni miongoni mwa watu ambao kwa kweli wanafuatilia zaidi stories za Kibe, na basi kwenye channel ya Kibe hivi karibuni ama saa kama moja ambayo ilipita, Kibe ameweza kuonekana akiwa na channel nyingine akiwa live kwenye YouTube. Hapo basi tutakuwa tunajua ni kipi ambacho kimefanya channel ya kwake kuweza kuibiwa. Zidi kufuatilia hapa ndani ya Kaka Jai TV, tukuletee vitu ambavyo kwa kweli vinazidi kutrend na story ambazo kwa kweli zinazidi kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii. Usicheze mbali, maana hapa ndani tunakulisha ukweli, na kama kawaida tunakuletea vitu ambavyo kwa kweli ni vya kweli na zaidi ya yote vina trend, au sio? Kwenye comment section ningependa uweze kutuambia, je, unahisi ni kipi kilifanya channel ya Kibe kuweza kuwa terminated? Na uchakula malaya.